Nanduko. Nanduko. Habari gani? Umenyamazia siku mingi. Na unasmile ni kama ni kitu nzuri. Unaanika meno watu waone cabbage na spinach yenye ulinimalizia. Unajua umenyamazia ukweli tu ya ukweli. Ukweli. Umenyamazia. Juu tangu Valentine's ama ni doli kama doli ikasirisha. Yaani uliona vitu watu wengine walifanywa kwa kifo. Wewe uliona uende ondelete doli. Nikakufukuza nayo ukafikia nani? Jaden. Ndio uchuru kwa umeniweka ligi moja na nani? Harafu ukaleta spinach. Nili smile kwa sababu kwa sio mbaya naleta hayo kwa mwili. Lakini ulikula ukanipatia. Si ulikula yote. Yaani unanipakisia supu ya spinach. Wewe mwoyo unakuwa pe mtu akikula ugali na supu ya spinach. Na huu masai umumtaja sana. Kwa ni misi mtu? Alikuwa na ngombe mingi, hata labda nilikula nyama. Kwa sababu kula nyama kila siku? Hei. Sijari, ndanua nyama kesho. Una uoge. Ndanua nyama kesho. Kwa sababu tipafu, mimi tutaanza kuongelea sana, ukikuwa rafiki ya vitu mbili, maji na mswaki. Labda ya hapo. Basi. Eh? Nyama tutakula kesho. Mungu ulipatia watu wanaume, kumpatia mwanamke. Unakumbuka siku nilikuja kukuchukua kwenu, nilikuwa msafi. Si ndio? Hata ukaniambia, unakumbuka uliniambia niko smart. Sikumbuki. Ni kitambo. Hata mama yako aliniambia niko smart, walifurahi. Nikawapatia deposit ya mahari. Mwasaki yata mahali ujanilipia yote. Ni nini unaweza fanya imalisiki? Hakuna kazi unafanyango umalise. Sote unaansanga njiani. Kila kitu ukienza katikati. Wewe, tutianze kusema sile kazi uwezi. Kwa sababu sote ni nusu. Kila kitu nusu mulingoti, nusu mukate, nusu kazi, nusu kila kitu, nusu energy, nusu everything. Uko hapa, nafaa nifumilie. Sendio, Valentine's, ulete mboga. Vitu unaezanga kufanya msima ni kumalisa chakula na kutooga wiki msima. Fanya hivi mwasoti. Enda uoge. Kama unataka tuwele wani, kama ntakwai kuongeresa kabla imu waka isi, enda uoge. Soti, unaenda kuoga? Ni kuoga unaenda? Sahi nimechelewa kazi, nikirudi nitafikiria kama ndaoge. Mtu wata ana kazi, lakini anaongelea kazi, kwa sababu tumesema. Sini kibarua. Enda, labda utanyeshewa. Mwanjua wanakaa tu, unaongoza tu vitu zikujo, unafikiria vitu ni rahisi kwa hili. Kio, ukuo na chio. Bye. Turus. Almost again. Okuja na maziwa mala. Maziwa mala? Ulaja nyumbani nikulete. Najaribu lakini, sawa? Sikasirike. Okay, toa meno hapo.